maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli, shiringisho misa wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani yote shiringi, inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabala. Shiringi sema ni ara nini? Oh, hey, tena majera, hey. Shiringi, shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi, shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Nasikia Saju kaacha kazi kutokana na ugomvi wake kati yake na Boss David. Wanagombania mwanamke. Tena Boss David anatumia pesa zake kumchukua mwanamke wa Saju. Mbona Boss David yuko huko? Hivi Tenge amerudi uje mwana kubadilika badilika hivi? Umeliona sana. Ila wanifanya kama uliyoi. Sawa. Ujaona kitu mama sijui. Junior. Huyu ni mfanyakazi mpya anaitwa Steven Mkwasu aliyechukua nafasi ya Saju. Mr. Steven Mkwasu. Huyu ni Mr. Junior, ndio bosi wako katika kitengo hiki. Kwa hiyo masuala yote utawajibika kwake. Sawa? Yes. Mr. Mkwasu. Karibu. Thanks. Mr. Mkwasu. Sehemu ambao ulipo kuna mtu alikuwepo japo alikuwa ni jeuri sana asijua majukumu yake. Kama na wewe utafuta mwenendo huo basi ukaujue utapoteza kazi mapema. Nadhani umeelewa. Okay. Mimi sina kingine cha kuongezea. Utampa maelekezo yote. Wema binti yangu. Unakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na wewe mgahawani? Na Alice alikuja. Ndio ilikuwa siku ya mwisho babako kufukuzwa kazi. Katika enzi za usichana wangu, sijawahi kupata binti wa tajiri mwenye moyo kama Alice. Tulisaidiana katika shida na raha. Lakini mwisho wa siku, mtoto wa mbwa ni mbwa tu. Kosa langu moja tu, lilisababisha Alice atake hata nife bila kunisaidia chochote. Najua mwanangu hisia za mapenzi zilizoko juu yako.
Nacho kuomba binti yangu, naomba ujaribu kujikontrol, kuzuia hisia zako. Kwa sasa hivi, Davde ataonesha kama anakupenda. Lakini kumbuka kwamba, Davde ni mtoto wa kitajiri. Mama, najua kila siku wazazi wangu mnanisema kuhusu David. Lakini kiukweli moyo wangu mi upo kwa David mama. Na haupo kwa mtu mwingine yoyote. Kwa sasa, David ataonekana kama anakupenda. Lakini yule ni mtoto wa kitajiri. Ipo siku atakugeuka tu. Kiukweli mama, hata mimi hiyo hali siipendi wazazi wangu. Najitahidi kila siku kuitoa lakini nashindwa. Na moyo wangu upo kwa David mama. Wema binti yangu, bado hujaona wanaume wengi. Ndio maana unaona David ndio mwanamume wa pekee kwako. Mama, mimi mwenyewe sipendi wazazi wangu mnavyonisema kuhusu David. Najitahidi kuzuia hisia zangu lakini nashindwa mama. Moyo wangu upo kwa David na sidhani kama nitakuja kuliweza hili. Si unajua mama anavyokupenda. Siku zote anasema wewe ni jasiri. Si ndio hivyo? Steve, hii ndo ofisi yako. Nadhani umeyasikia maneno ya bosi wako. Yaache kule kule ofisini kwako. Yeye ni mtu aliyewekwa tu hapa na mama yake kazini. Lakini hana ujuzi wala uzoefu wa hizi kazi. Kwa sababu mama yake ni mmoja wa miliki wa hii kampuni. Ila yeye hana ujuzi wala uzoefu wa hizi kazi. Na kushauri msikilize. Ila yachekeche maneno yake akilini mwako ili uweze kufanya kazi. Mr. Kitenge, mimi nakuelewa sana. Naahidi sitokuangusha. Wao sio raia. Nashukuru nimekuelewa. Oh, be as not. Mwazako yuko wapi? Ameenda lunch. Oh. Maana nitaka kuongea pamoja na mwazako ila utamfikishia taarifa kwa niaba. Sawa. Ipo hivi. Nyie wote wawili mtakuwa mnaripoti kutoka kwangu. Na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Sawa. Na kingine, kama utasikia taarifa yoyote ile kutoka kwa kazi wenzako, wenda wananiponda, wenda wanaenda kinyume na matakwa yangu, usisite kuniletea ripoti. Sawa boss. Okay. Oh, ulisema unaenda lunch? Yeah. Sawa, unaweza ukaenda ila mimi natoka muda so mrefu. Sawa. Natumaini nikirudi nitapata full information. Sawa boss, nimekuelewa. Okay. Unaweza ukaenda. Sawa, asante bosi. Sawa. Asante. Asante. Sawa. Sawa. Oya. Nisikize ngombe kitu kimoja. Kama unaona unajisikii vizuri, ni bora hata ukaenda nyumbani ukapumzike. Sasa kuna nyumbani wakati sija hata kitu kimoja. Chakula nini mimi leo? Oi. Yaje. Poa vipi bwana? Good. Kama kawaida? Kama kawaida. Special.
Ndio. Ni hapa kitu kinachoona ni hapa muda wote nakaa namwambia ende nyumbani. Kwa sababu yeye anaonekana anaumwa. Lakini hapa nimejaribu kumshauri ende nyumbani. Hataki kabisa kwa leo kumfuata. Huyo anaja kwenye nyumbani. Anapaswa sasa hivi ajiandae kumpeleka hospitalini. Sanya sikia wanangu. Mimi najisikia vibaya tu. Kila fanyaje nitakuwa sawa. Acha nitafute pesa. Usione kama shilingi ina thamani sana kwa kafara. Na mimi simbembelezi. Nyanyuka jiandae uende hospitali. Sawa. Afu kitu kingine? Umesikia? Pesa zinatafutwa. Lakini afya yako ni muhimu sana. Sawa. Kajiandae twende hospitali. Poa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah. Ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah. Ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Mshiba. Kwanza hujaniambia kazini ilikuwaje? Maana leo unajua ndio siku yako ya kwanza kazini. Ah, hakuwa mambo yameenda vizuri tu. Hakukua na mambo mengi. Wakanitambulisha kwa bosi wangu, wakakabidhi na ofisi. Ah. Yaani hapakuwa vizuri kabisa sana. Ah. Yeah. Ah, asante. Vipi Suzi amesharudi? So sababu amgulizia labda kwa sababu mimi na wivu au labda mchunga sana mdogo wangu, hapana. Unajua sio kitu kizuri mtu akie kama ile kuchewa kurudi. Ipo siku ikatokea la kutokea hapa kwa kumia tumeshindwa kumlea yule mtoto. Kwa lazima nimuulizie kuhusu swala la Suzi. Wewe hata usijali. Niachie mimi. Nitazungumza naye. Mimi ndo mke wako. Na mimi ndo mlezi wake. Ah, sawa. Mamlaka yote mimi nakuachia wewe. Sijali. Ah, asante. Poa. Nasikia kwamba kuna mshikaji amemcheki hapa, boda boda. Atakuja akuchukue, akupeke nyumbani kwa pumziki. Ah, sawa. Karibu. Asante. Junior yuko wapi? Vipi, wewe kuna sehemu atakuwa ameenda amekwaga? Hapana, tokea nilipoachana hospitali sijajua wapi ameelekea. Anaumwa? Hapana. Ndio anaumwa. Anaumwa nini? Sisi wenyewe hatujui anaumwa nini. Ila siku nzima ameshinda hana raha kabisa. Na hospitali umesema kuwa jamaa amepungua sana uzito. Basa samani. Bila samani. Namba yake ya simu. Iya. Hai, santeni. Kweli? Ah, poa. Poa.
Mbona unaogopa? Sijamuogopea. Ila nimempigia pani ndugu yetu. Yaani pale sasa umenielewa? Ashindwe mwenyewe kutia mpira kwenye wavu. Mwenyewe ashinde. Ah. Sasa umpigie ili umpange kabisa. Hii itakuwa na raha zaidi kama tutamwambia. Kwa sababu gani? Hapa tunataka tumuone kwamba yeye akili yake iko sharp kwa kiasi gani. Sawa. Jana usiku niliota ndoto mbaya sana. Ndoto gani hiyo tena? Nimeota nilikuwa nazungumza na nyoka na alikuwa ananiuliza maswali. Nyoka? Nyoka wa aina gani? Yule alikuwa ni aina ya chatu kwa kumbukumbu zangu mimi. Michael, yani kila siku tunakwambia achana na Kibena. Hutaki kabisa kutusikiliza ndugu yangu. Yani sijui una matatizo gani. Yani hayo ni mambo ya kijinga unayokadhania wewe kuhusu Kibena. Na utakuwa bado hujakoma. Hivi, kwa nini nyinyi mnakuwa mna imani tofauti? Hata nilikuwa na yani mna vitu ambavyo katika tafsiri ya kawaida havipo kabisa. Kwa nini? Hivyo vitu ambao mnazungumza nyinyi, mimi siviamini hata kidogo. Hivi wewe Michael, wewe ninayekujua au ni mwingine? Hivi umekuwaga ni mjinga wa kiasi gani mpaka huelewi? Umekutwa na nini mpaka umebadilika hivyo Michael? Eh? Michael. Baba yake Kibena huwa na nyoka yake ambaye anamtumia mara nyingi sana kuzungumza na watu na katika hali ambayo si ya kawaida. Alafu mwisho wa siku huyo nyoka anamrudishia yeye majibu. Na ndio maana tunakusisitiza sana ndugu yangu, kaa mbali na Kibena. Acha kung'ang'ania kitu ambacho Michael ni hatari kwako. Ah, mimi labda niwaambie kitu kimoja. Imani hiyo kwangu mimi haipo kabisa. Unajua hayo mambo ambayo nyinyi mnaongea, mimi hayaniingii kabisa akilini. Na hizo ni hadithi tu ambazo zipo kwenye vitabu ambazo zinazofikirika. Michael, wewe endelea kujidanganya tu. Lakini siku zote ukitaka kuruka, agana na nyonga ndugu yangu. Gokwe baba yake na Kibena mchawi, yawezekana yule ndo ana unakuwa kama mjinga. Michael, tukwambiaje ili uelewe? Unataka tuongee Michael, baba yake Kibena mchawi au Michael baba yake Kibena mchawi? Ndio utakuja kutuelewa. Sasa mimi imani hiyo kwangu haipo. Sasa mnaanzaje mimi kunifosi kitu ambacho hakipo? Sawa, endelea baba. Wewe simbishi, endelea. Haya, tuambie, huyo nyoka ulikuwa unazungumza naye wewe, alikuwa anasema kitu gani hasa? Hapo. Alikuwa ananiuliza kuhusu mama yangu. Yes, hello? Hello? Sorry, nani? Suzy. Oh, Suzy. Mambo. Poa. Yeah, I'm cool. Umepata wapi namba yangu? Nimepewa na rafiki zako. Yeah, sanamsikia. Niambie. Nimepata taarifa kuwa unaumwa. Vipi? Ah, niko sawa, sina ugonjwa wote tu. Zaidi nilikuwa na mawazo kila mara nakuwaza wewe. Hebu kuwa serious bana. I'm serious. Kwa hiyo ulipata dawa? Ah, bado, ila ndo natafuta hela. Basa, inaela kidogo kwenye simu takutumia. Ah, usijali. Halo.
Hello?